Karibu Mroki. Asante sana dokta. Habari za siku? Salama kabisa, nimefurahi kukuona siku hii ya leo. Amina. Ndio, asante sana. Karibu sana. Umekuja kufanya nini kwetu leo? Leo mimi nimekuja kutembelea kliniki yetu ya Cornwell na chuo chetu cha Cornwell. Ndio leo nimekuja kuwasalimia. Asante sana. Ni za siku nyingi. Nakumbuka tulikutana kwenye mkutano wa pharmacy. Ndio. Ulikuwa TAPSA. Umeshamaliza chuo? Ndio, nimehitimu chuo toka mwaka jana mwezi wa 9. Okay. Ndio, na sasa hivi ninafanya kazi, ni mfamasia katika hospitali ya Emeda. Okay. Ndio. Tupe experience kuhusiana na Cornwell na masomo uliyosoma ulivyokuwa chuo, muunganiko kati ya natural medicine na pharmacy, unaelewa vipi kuhusu naturopathic medicine? Ndio. Tiririka, karibu sana. Kwa kuanzia tu kwa lugha nyepesi, nilipohitimu masomo yangu, kabla sijahitimu masomo, wakati ninaendelea na masomo yangu ya ufamasia, hapo katikati nilijiunga na Cornwell na nikawa ni mwanafunzi wa online. Kwa hiyo nimesoma online na baadhi ya practicals. Kwenye practical tulikuwa tunakutana, tunafundishana na daktari anatufundisha. Sasa nimejifunza mimea na nimejifunza namna gani mimea inaweza kutumika kama tiba mbadala katika jamii zetu. Na tuna hizi tiba zinasaidia sana kwa maana tunaita integrative medicine. Kwa hiyo haimaanishi kwamba tiba asili inaenda kuondoa ile tiba ambayo tumeizoea, hapana, bali tunaenda kusaidia pale penye magap ya tupe ile experience ambayo wakati ulipokuwa unasoma chuo. Ndio. Ulikutanaje na Cornwell? Okay. Cornwell nilianza kuwafahamu kwenye mikutano mbalimbali ya kisayansi. Ndio, kwenye mikutano mbalimbali ya kisayansi ya afya. Mimi nilikuwa nipo kwenye chama kimoja kinaitwa TAPSA. Kwa hiyo tulikuwa tukienda kwenye mikutano mbalimbali kama ile ya annual scientific conference ya iliyofanyika pale JNCC. Ndio pale nilianza kuwafahamu Cornwell ni kina nani, wanajishughulisha na nini, lakini pia wanafanya nini. Kwa hiyo nikawa nimedevelop interest ya kuweza kujua. Lakini haikuishia hapo, nilichukua hatua nyingine, nikajiunga na Cornwell, nikaanza kusoma masomo yangu ya naturopathic medicine. Ndio. Okay, sasa tueleze, ulisoma kwa muda gani? Mimi nilisoma kwa muda wa miaka miwili. Kwenye naturopathic medicine? Kwenye naturopathic medicine. Yeah. Naturopathic medicine ni mwaka mmoja. Nilisoma mwaka mmoja. Okay, yes. Kwa hiyo wakati ule ulikuwa na mwaka wako wa mwisho wa diploma wa pharmacy. Ndio. Kwa hiyo wakati ule ndio ukaamua kusoma naturopathic medicine online. Ndio. Okay. Tuendelee. Na nimesoma, nimejifunza vitu vingi sana ambavyo vingine nilikuwa sivifahamu. Nimejifunza kuna mimea aina nyingi sana ambayo inaweza ikatumika kama tiba, lakini pia haikuishia hapo. Nilivyoingia sasa kazini, nimeweza kufanya integration na kiukweli watu wanasaidika. Ndio. Kwa hiyo unaposema integration, hospitali ya kawaida yamekupokea? Ndio. Hospitali unaofanya ni ya dawa za asili au ni ya dawa za kisasa? Ni dawa za kisasa. Dawa za kisasa, ndio. Kwa hiyo wewe pale unafanya kama nani? Mimi pale ni mfamasia, lakini nipo inadili na supplements. Kwa wamekuja kitengo cha virutubisho. Kitengo cha virutubisho, ndio. Tuambie elimu ya naturopathic ikakusaidiaje hapo kwenye kazi? Au hiyo ulisoma kwenye pharmacy? Hapana, kule utasoma, lakini nadhani ni kipengele ambacho kinajitegemea na kinaingia kwa undani zaidi. Kwa sababu nilikuwa nafuatilia takwimu, kila mtu unayekutana naye hata hospitalini lazima kuna dawa ya asili anatumia. Lakini sasa mimi kazi yangu ni kumuelekeza sasa atumie kwa usahihi, lakini kuna ambao hawafahamu. Mfano, mtu anaweza akawa anatumia, let's say mtu ana shida ya cholesterol. Hospitalini mtu mwenye shida ya cholesterol tunampatia atorvastatins au rosuvastatins au dawa nyingine yote inayosaidia cholesterol. Lakini kwenye tiba asili kuna mmea mwingine ambao anaweza akautumia alongside na ile dawa yake ya kawaida, ikamsaidia kupunguza kiwango cha cholesterol kwa haraka na kwa njia ambayo ni safe zaidi. Hatusemi aache ile nyingine, lakini ni njia salama zaidi. Kama akishawishiwa kutumia ule mmea, mfano tuna mmea unaitwa fenugreek, akishawishiwa kutumia wenyewe pia tunamletea matokeo mazuri. Ndio, kwa hiyo anatumia dawa yake ya kawaida hospitalini, lakini pia anatumia alongside natural pia. Kwa hiyo hapo sasa hivi baada ya kuanza kazi, ndio umeiona ile integrative medicine in reality?
Ndio. Okay. Kwa hiyo swali lilikuwa nataka kupata uelewa madaktari wa kisasa unaofanya nao kazi. Ndio. Kwa maana nimeelewa unafanya kazi hospitalini. Ndio. Wanakubaliana na unachokifanya? Kwa namna moja au nyingine wanakubaliana. Wanakubaliana nacho na wala hakipingiki, kwa sababu hata na wao wanavyokuwa wanaandika zile dawa kuna kipengele cha kuandika, kuna muda wanaandika vitamins au supplements. Yes, kuna mtu anakuja na upungufu wa calcium. Hauwezi, lazima utampa calcium. Yes, lakini sasa akishakuja kwetu sisi kama wataalamu wa dawa, ninaangalia nimempa calcium. Je, ni kwa muda gani sasa naenda kutumia calcium, au ni kwa kiwango gani? Au sasa mimi pale ninamselektia ni ipi sasa? Tunajua kuna makampuni mengi sana ya dawa. Sasa pale na mimi nakuwa nafanya hiyo integration na select bana, tumia brand hii, kwa sababu tunajua calcium unaweza ukaimanufacture hata maabara. Lakini tunaangalia dawa ambayo iko more natural, asili zaidi. Yes. Lakini pia napenda kutumia makampuni yetu ya ndani. Yes. Kama Cornwell tuna dawa ambazo zimetengenezwa kwa ubora na uhalisia wake, virutubisho ni 100% natural. Yes. Nimefurahi kuongea na wewe kwa sababu unajua ni nafasi ya wataalamu. Wewe kama mfamasia, unawaambia nini wataalamu kuhusiana na kujumuisha dawa za asili na dawa za kisasa kwenye huduma? Mimi nawaambia ndio usasa wenyewe, au ndio future of medicine tunapoelekea, lakini pia tusisite kutumia maarifa. Tujiongeze katika maarifa, tukubali kujiendeleza kimaarifa, yani kusoma zaidi na zaidi. Yes, lakini pia tutasaidia jamii zetu. Tunafahamu kwamba kwenye jamii kuna magonjwa ambayo kuna wakati inafika, kuna magonjwa hayana tiba. Yes, tunafahamu kabisa. Ukiongelea kwenye habari ya kisukari na pressure, haya ni magonjwa ambayo tunayatem kama ni lifestyle disease. Kwa namna pekee ya kupambana nayo ni namna ya kiasili zaidi, kwamba mtindo wa maisha. Kwenye mtindo wa maisha utazungumzia huyo mtu anakula nini. Yes, na virutubisho ni kama chakula, tunaita ni natural supplements. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu anakuwa anatumia kama chakula. Hayo magonjwa ni magonjwa tunaita ni lifestyle diseases. Kwa hiyo ni magonjwa ambayo yanahitaji mtindo wa maisha, na namna tunaweza tukayatibu kwa dawa, lakini namna ya kujikinga na hayo magonjwa ni lazima ufuate utaratibu wa asili. Kwa hiyo kuanzia dawa zako unazotumia ziwe ni natural, hata mtindo wako wa maisha uwe ni mtindo wa maisha ambao tunautemu kama it's natural way of living. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo katika nature. Kwa hiyo hatuwezi kupingana na nature. Kwa hiyo to take time baada ya kujifunza modern medicine, take time pia kujifunza na nature inahitaji nini. Ndio, nadhani ndio namna pekee ya kuweza kujikinga na hayo maradhi. Wakati unasoma ile online course ya naturopathic ya integrative medicine. Ndio. Ni maeneo gani yalikuwa na interest kubwa kwako? Maana nakumbuka tulikuwa na topic za magonjwa mbalimbali. Ndio. Ni kipi ambacho ulikiona kwamba ukikigusa hiki kinagusa magonjwa mengi sana? Vipengele viko vingi. Vipengele viko vingi, lakini mimi nimeshawishiwa sana sana kwenye magonjwa ya moyo, lakini pressure na kisukari. Lakini yani nadhani ni area ambazo mimi kwa kweli nilizipenda, bila kusahau hormonal balance. Yes, bila kusahau magonjwa ya hormone. Yes. Kwa hiyo kwenye practice yako haya maeneo kila mgonjwa unamwona anaendelea vizuri unapomhudumia? Yes, wanaendelea vizuri sana sana. Tena naweza nikawa na ushuhuda kwenye wagonjwa wa sukari. Wagonjwa wa sukari wanaendelea vizuri kwa sababu nafanya hiyo integration, kwamba mfano mtu anaitumia dawa ya metformin au dawa nyingine, anakuwa na upungufu wa vitamin B12 kwa wingi sana. Kwa hiyo mimi nakuwa nawasaidia kuwapa vile vitamin B12 na wanapata nafuu. Unakuta sasa, utajuaje kama huyu mtu ana upungufu wa vitamin B12? Bila kufanya vipimo tu utamsikia mtu analalamika ganzi. Amechukua dawa zake, baada ya mwezi mmoja akija kurefill, maana zile dawa anakuwa na refill kila mwezi. Akija kurefill utasikia ana ganzi. Sasa ile ganzi inasababishwa na upungufu wa vitamin B12. Kwa hiyo tunampatia zile vitamini, baada ya muda unamsikia anaendelea vizuri. Ndio, lakini pia hata kwa watu wenye magonjwa ya moyo, yes, tunawasaidia, tunawapa omega 3. Yes. Sasa unawaambia nini wananchi kwa ujumla kuhusiana na Cornwell Tanzania Medicine na Naturopathic Institute na chuo kile ambacho kinafundisha? Kwanza ninashukuru
na mimi kipekee ninawakaribisha waje kujifunza. Ndio. Njoo upate maarifa, ujue maarifa sio kusaidia tu kuwatibu wengine, lakini pia atakusaidia wewe mwenyewe kubadilisha mtindo wako wa maisha na kuanza kuishi kwa usahihi sasa unaotakiwa ili kuweza kujikinga na maradhi mbeleni. Ndio. Asante sana Mroki. Asante sana. Nimefurahi sana kuonana na wewe leo. Ndio. Na nimefurahi pia kuona matunda ya kazi niliyoifanya mwaka 2024. Ndio. Kwamba umefaidika na unafanya kazi. Ndio. Hongera sana. Endelea kutunza afya za Watanzania. Asante sana. Amina. Unasubiri box hilo linipige? Ukiwa unasubiri, tambua kujisajili ni rahisi mno. Hatua ni hizi: jaza application form yako, kisha jisajili ili uweze kuwa bachi ya kwanza ya wataalamu watakaotoka katika chuo cha Cornwell Tanzania Naturopathic Institute. Dirisha la Septemba liko wazi. Kwa mawasiliano tupigie namba hizo chini ili ufanye usajili.